kutuwezesha kufikia siku hii ya leo ambayo ndio mwisho wa mafunzo yetu yaliyoanza tarehe 11 mwezi wa 10 2024 yaliya afya njema kuwezesha kufuatilia kujadili kuuliza maswali kutoa maoni katika hali ya utulivu ni jambo la kumshukuru sana. Lakini la pili, ningependa nishukuru board na management ya URA Saccos kwa kuweza kutekeleza azimio ambalo lilipitishwa mwaka jana kwenye mkutano wa mwaka uliofanyika hapa hapa Morogoro tarehe 19 hadi 20 ambayo ilisema kwamba basi wawakilishi wapewe elimu au wajengewe uwezo ili kujenga ufanisi zaidi wa utendaji wa chama chetu cha URA Saccos. Lakini niwapongeze pia watu wa mada, nilibahatika kushiriki baadhi ya mada zilizokuwa zinatolewa kwa umahiri wao mkubwa wa uwasilishaji wa mada mbalimbali katika njia ambayo ni rafiki darasa shirikishi. Niwapongeze nyinyi kwa kuwa watulivu, wasikivu, wauliza maswali, wachangiaji, lakini bila kuwa woga wa kutoa kile ambacho mnaona kinaweza kuisaidia chama chetu kikaweza kuendelea kufanya vizuri zaidi kwa maana kutoa huduma kwa wanachama wetu. Aidha, nipende kuhakikishia kuwa mimi kama mjumbe wa bodi, mapendekezo na maoni haya nitawasilisha katika kikao cha bodi ambacho tunategemea kukutana kabla ya mkutano mkuu ili yale yanayowezekana yaweze kupatiwa ufumbuzi mapema. Ndugu washiriki wa mafunzo, baada ya kusema hayo machache, labda nisisitize mambo mawili matatu. La kwanza, elimu tuliyopata twende tukaitumie kuelimisha wanachama ili wawe na uelewa wa chama chao cha ushirika. Kwanza wajue ushirika wenyewe, taratibu zake. Hakikisha wanachama unaowakilisha kila mmoja ana hiyo elimu kama ulivyoipata hapa wewe. Naweza ikawa zaidi kwa sababu mwalimu natakiwa uwe mbele yake zaidi, lakini at least ajue yale mambo ya msingi. Lakini pia la pili, endeni mkawe chachu zaidi ya kutatua changamoto na msiwe sehemu ya tatizo. Lakini la tatu, kazidisheni elimu, mwelimishe mwanachama ili tuwaokoe waangukia kwenye mikono isiyo salama, kwa maana taasisi ambazo sio salama. Mpe elimu aelewe sisi ni tofauti yetu na taasisi nyingine ni ipi, ni faida ipi. Wengi wanakimbilia kwenye hiyo mikopo kwa sababu ameahidiwa mkopo mkubwa, anaambiwa 3%, lakini haulizi kwa kipindi gani. Ninaamini hii elimu inaenda kuleta mageuzi makubwa ndani ya chama chetu, tuweze kupata hati safi nyingi zaidi, tuzo nyingi zaidi, lakini kikubwa wanachama wetu waende kupata huduma inayostahili kwa ufanisi mkubwa na kwa wakati. Lakini basi tuendelee kuhamasishana uwekaji wa akiba. Akiba, matatizo hayatakaa yaishe, fedha haitakaa itoshe. Ni watakie safari njema ili mfike salama, na mfikishe salamu zetu huko, na wasalimu sana. Na baada ya hapo nitamke rasmi sasa mafunzo yenu
yamefungwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Afande mgeni rasmi, afande DCP David Misime, ujumbe wa bodi ya URA Saccos. Sisi kwa niaba ya wanachama wote au wawakilishi wote ambao wamehudhuria katika mafunzo haya, nitoe tu shukrani kwa nasaha ambazo umeweza kupatia kwa siku ya leo. Sisi kama washiriki tunaahidi kutekeleza na kuyafanyia kazi yale yote ambayo ulikuasa kwa siku ya leo, aidha kwa manufaa ya kuboresha utendaji wetu wa kila siku.